Na uwezi kusema utapigia Raila Amolo Odinga kura ni unasahau hao majeshi yake. Anataka awe na majeshi. Mimi nikipeleka sasa budget kwa bunge niko huko na majeshi. Nikiangalia huku naona Elis Muhanda ako pale. Nikiangalia huku naona Lisa Muda ako pale. Nasema niko sawa sawa. Niko sawa sawa sasa hii budget yangu itaenda through. Unaona vile vinafanyika hapa tena inafanyika kule. Kama hatuna majeshi itakuwa namna gani? Raila amemuonyesha njia. Amechukua mimi, amefanya waziri wa kuangalia pesa yote katika Kenya. Hii ni cheo kubwa cha watu wa Kakamega. Cheo kubwa kabisa. Tena mnaweza kuwa na shida na Raila Amolo Odinga. Sasa mnataka mfanye nini? Kwa sababu yeye atakuwa president, atakuwa anakaa kule Nairobi. Hata kuwa hapa. Lakini amepatia kijana wenu ambaye atakuwa daraja yake na nyinyi. Na vile mnajua sisi watu wa Western tumekuwa upinzani hii miaka yote. Tangu Multi Party ije tumekuwa only kwa serikali wakati tulikuwa na nusu mkate. Hiyo serikali haikuwa yetu, tulikuwa pato tuko opposition mpaka saa hii. Sasa Mungu amekuleta karibu ya sisi walia kuwa kwa serikali ya Raila Amolo Odinga huko ndani. Na tena amempa kijana ambaye atakuwa anaamua hii naenda huku, hii naenda huku, hii naenda huku. Wewe unataka nini? Niambie wewe unataka nini? Kwa wamama walikuwa wanalialia tumeleta Martha Karua hapo, aangalie mambo ya wamama. Sasa kura yako utapeleka wapi? Martha Karua amekuja hapa. Na tumeambia tuna shida nyingi ambao shida za wamama. Juzi kila siku mimi naona wamama wanakuja kwa ofisi yangu. Oh, nilikuwa nimeoleka mahali, nikazaa watoto wawili watatu, bwana yangu amekufa, wamenifukuza, wamechukua shamba la bwana langu, niko na watoto hapa. Shida kama hizo ndio tunaambia Martha Karua, sasa wewe ukuwe minister wa constitution na affairs, justice and constitutional affairs, kuangalia haya mambo ya mambo ya wamama. Sasa wamama mtaruka hapa, maslahi yenu inaangaliwa hapa. Na uwezi kusema utapigia Raila Amolo Odinga kura ni unasahau hao majeshi yake. Anataka awe na majeshi. Mimi nikipeleka sasa budget kwa bunge niko huko na majeshi.